السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ما بعد tukiendelea na kadhaya za usra, tulizungumzia nyuma kule kwamba mambo mawili ni muhimu kwa wote wawili wawe nayo, dini na akhlaqi. Dini na akhlaqi ndio yenye kujenga ile familia kuishi vizuri. Familia ikiwa haina dini wala haina akhlaqi, si rahisi ile familia kuweza kuishi vizuri, kwa sababu mtu akiwa ana uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani dini si ya nadharia. Manake watu, kuna watu ni wazuri kwa nadharia, yani ukimuuliza ana masaili mengi, ya amesoma, amemaliza pengine marhala ya juu kabisa katika ilmu, lakini masala ya tatbiq, ya ufahamu, ya fiqh, ya usra ni masala mengine tofauti na kule kumujaradi wa kuwa umesoma vitabu vingi. Fiqh al-usra ni kwamba kuna mambo madogo madogo wewe mume ukiyafanya, na kuna mambo madogo madogo mwanamke akiyafanya, ile saada katika nyumba itapatikana. Wewe mume ukiingia katika nyumba ukajulia hali pale nyumbani, badala ya kuingia kwa wani kukomand, kutoa maamri, fanya hivi fanya vile, kuuliza hali, ujua hiyo ina athari katika nafsi ya yule ambaye unaishi pamoja na yeye. Na yule naye anaishi pamoja na wewe, akija namna ya mapokezi mazuri unapoingia ndani ya nyumba, ina athari kwa wewe pia. Kwa hiyo angalia ile fiqh ya muamala. Fiqh ya muamala, wewe waweza ukaingia katika nyumba ukataka maji, niletee maji ya kunywa. Taba natija, maji yataletwa. Ni mfano huu na kupigia mdogo ukisi kwa mengine yote ambayo wewe utakuwa unayataka. Maji yataletwa, letee maji, maji yataletwa. Waunaje lakini ukamwambia kwa hisani yako niletee na mimi maji, au kwa hisani yako ukaongeza, kwa hisani yako mpenzi niletee na mimi maji. Natija ya kuja maji, yote yatakuja maji. Uliposema kwale niletee maji, maji yataletwa. Lakini waonaje kwa hisani yako mpenzi niletee mimi maji, hiki kalima ambayo kina ulaini na kina wood na mahaba, ni tofauti na ile komanda ambayo wewe ulitoa ya kwanza. Natija ni moja kwa kumaji yatafika, lakini athari itakaobaki katika nafsi ya ule mwenye kuleta maji kwa amri ya kwanza na kwa amri ya pili tofauti. Hii ya pili inaonesha kwamba una insania, una ubinadamu, na unamkadiri yule ambaye wewe unamtuma akuletee maji, unamkadiri na kumuheshimu. Na ihtiram ni kitu mutabadal. Ashiruhunna bil ma'ruf, muashara bil ma'rufi, watu wengi waona ni kwa upande wa moja. Muashara bil ma'rufi ni pande zote mbili, kila mmoja awe anakisia akisema. Sasa husnul kalam, uzuri wa maneno, ni katika mambo ambayo vijana wetu wa leo wanalelewa
kutokuwa nayo. Kwa sababu baba hana time na watoto wa kiume na mama hana time na watoto wa kike. Wanalelewa na nini? Na wanalelewa na social media na yale wanaoyaona katika mitandao. Wao wanachukulia yale wanaoona kwamba hivi ndivyo ndoa inavyotakikana iwe. La. Yataka tuelewe kwamba alaka zawjia ni alaka ya taabud, ni alaka ya ibada. Na hakuna mfano mzuri wa sisi kumuiga katika matangamano yetu kushinda Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Na kuna wakae nyingi tutakuja kuziona namna gani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama alikuwa akitaamaliana na ahli zake ndani ya nyumba. Vipi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam akitaamaliana na wao, na demandi zao pia ambao zilikuwa wanaokuwa nazo, na wivu pia ambao walikuwa wakiwa nao, na mtume namna gani akitaamaliana nao kwa uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuona ile njia ya sawa na kuifuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.